Salama. Suleya, it was really bad. I swear. Yani ulikuwa una ni kama unakaripia mbwa. For real. Yani kuna mtu amekukera? Tumekukosea sisi? Kama tumekukosea tusamee bana. Yani ni kama nimeenda kwenye zile show za saa 6 mchana, jua kali za bure. Ndio kitu ambacho ulikuwa unafanya. Lakini again, kama Master Jell alivyosema, tukizungumzia swala la kuentertain, wewe ni entertainer ila kwenye swala la kuimba au ku rap kama ambavyo umekuwa kufanya siku zote, it was terrible. Okay.